zula mazima wano kuchale ya fea zula mazima express wetu tansi na tunda kwa lero mbela wama lukakane de anbo ya lugai bagai za chema wa devalta gatu ya ni mtasa wakola pa mtasa wakola ni pazi kwa mtasa wakola ni Derek Chitio Derek Chitio owe mogolo Awa tansi na yote tansi abata wali Oman abata wali Abu Dhabi abata wali Qatar abata wali Jordan abata wali Kuwait Bahrain I love you so much abata wali United Arab Emirates abata wali Oman, Jordan, I love you so much. Nava ntavali wana Uganda, I love you so so much. Mumsinga mchitu chino. Msaskola. Ucha program yo, ucha langa. Njaga la nzinduu na kugambu kwa mission. Nzinduu kwa promoting. Nanga, nangira dada. Okay, abantu babango ino bulango wenja ula. Usawalo kujamu ku online media. Chano wajita online media. Online media? Online media as Uganda. Online media as Uganda. Usawalo genda kwa debu kia sawalo kula angira. Uli msao ba na waganda wako wensasi wakiriza. Ni wale wa saba ni mune grade. So wala genda kwa baba ya gendo so wala kuini boxinga mnamba ya kijula vao. Ni kukotatinga wa makitewa Derek wa Derek mwenyini yuni. Ni wala anga business yo kuchaneli ya online media Uganda. Nene business yo ni kulakula na barabara kabisa. Otherwise I love you so much without wasting time. Na wade ndio jukira we ended nga bana mawala. Shifata alibu bambi she wasn't okay baba mwaga mbaga mkosho ntino yebase I don't know because wasange mpologoma nga yebase nga tesola kwenye nyumanya there is a problem baba sanze mpologoma nga yebase so shifata walokweba kao you people you thought she was joking na ye for me I wasn't joking about it and nalabanga she wasn't pretending so yesterday but one I had to go nenda be mama wa Shifat nda baba tusobola okwatagana nayo unfortunately nenda ina sanze nga mukazi bwe yava wano sukari namu kuba te pressure she's on a drip na mukazi ali ku drip aliao aliwaka mujanja bila wakati na ka center tekali okalunji so I will call upon nabantu tusobola mugenda abasobola ogenda ne mulaba ena kaseke wana kaseke Yeah. Nakasike mifunya. Mifunya. Musa wala gena ne mumulaba. Ne mumugamba kwa sorry. Aba neighbor. Because she's in the house. She's being treated in the house. Taina. But bamba de mama muto. Mama muto. Mpaze amanya kukwani? Amanya ya leze bichura Christine. Ani? Bichura Christine. Christine bichurua. Bichurua ya bichi. E bichurua bila bichi. Bichurua. Hey, ante bichurua. Bichitegeza cho bichurua. As in, we say name of Ghana name. Yes. Okay. So we have a part of the Okujia na ye. We seek. So after so far, back katano nyo. The program ya katano nyo. Get wa koma. Then we start from there. Katika kum flashback. Then to come. Back. I'm not going to be able to do it. No nyako mugaso gw'omwana. Kale baba basobola kubaka namaze kuwalera nga mna isoko teke wano. Waneno kajja ku. Neka te bantu bameka be mubbie. Ade. Ade bantu bameka be bade nzibie. Mbesi ba wadeko, mbesi ba wade. Ku polisi waliogenza ko. Mbesi ba wade. Kati kuambuza ngo ebibyo ina bitunda. Ade ngaza ku polisi. Mbesi na bitunda. Sina kwa nyamba. Binyamba. Ema nyagale zepili wani. Wewe mazi, oina mkaze waka. Aina mukaze wakabuna. Naga gazina manyiga chisaja nawe. Taina. Katibuza ako kubasaja banno. Agendo kola. Mutaso kola gogeo kola manyiga sana. Agendo kola nga akolerera mukazi we. Bwamulekereza akameza. Abata muguze, obata muguze bwamulekereza akameza. Ah, ba muwende kasimo kuza usachiro. Oba muguze. Oba muguze. Oba muguze. Oba muguze. Oba letaka za kameza. Ba muguze wakamtereza bulungi. Oba muguze. Nafe. Oba muguze. Nafe wachuli. I'm going to go to the house. Next so. Aiza kunja gara.
That's how the program was. So, Wulalero, nzize n'omukyalo oyo, tulabe kushiva, but the problem jensanzewo, nti botunura kushiva, nabagamba unless nga alese sente zani, zabandi. Unless nga alese sente zabandi, but if not, I don't have anything to do. Atandise okuvunda olususu, atandise bintu bingi, but all we want is money. Abamu mujja kuyomba, abamu mujja gamba lwaki, kituuka kwekyo, abamu mujja kwogera bingi, but all in all, what we want is money. Because mwana mwala ndagire naye, yaitwa bubizibu bingi nyo. When you come, mtasokola first come. When you check this mwana mwala, okay. When ukulini bwali, you will find, lakwasa zina search tegede, I would have come with the class, ngoe zili wano, wele chumchona bachimutela wano, na ye, when you check her skin, go to Nurira Ulususuwe. Kambuze, nyabu? Nipozi kwa ni? Silivia. Silivia. Zino bandage zaachi? Kwa msanga, yesaze, nanga atiri kwa msaachi. Kujuale zene mfusiba ya mtukomu. Kwa ngani nanga uomulaba. Inayene ebe vigunu vya tuwa msibi yeko. Waneno yesarasara, waneno kwa msibi yeko na msaachi magufuma monji. Then waneno aine vintu ebiatani soku zimba. Sikini kwa hivyo na kwa mwa masida. Biatu lisewe bichikaisho. Vaya tuwa kutawa ni tumisiba kwa waneno. Nga bijanga pimpo, nga bijanga zi. Nga binene bijanga bipipo. Wela nga binene webit. Ine mtu kwa hivyo nebiba duko webit. Nebiba mwa masida. Watu, mwa msize. Mwina cha mwa msize. Tetuina watu wadi. Watu wadi. Watu wadi. Njagala familia ya tise mtuwale mdwe wa muja anjave. Obaba genda musabu wa muja anjave. Wele dogole tumanyi. Because ndaba. Afake bintu bie. Oba mwinabie mwamusize banani. Ani na wewebu za kwanga rui nakubile simu. Mwine kukama za yomu. Na nisaka rui nechati wa mtuwale. Kasa una mama una zamu kata gena muja anjave. Kwa kena chisho cha mtuse. Kando yoso sasa kwa wana wei kano. Omwane ya nanyi ya kalitaba wafana na. Sete nyingi za tumutu teyo. Ono mkazi avude mchalo. Bibi kwanja kwa wajewale. Bibi kwanja kwa wajewale. Sete ya ziliana mwe. Banae mwe. Kwa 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 kwa
Voy a llegar a la
tokurana fa dela mujanja ba kituba kubira ngamu ne tumkwata na tumtwalanga na ngalo kubira te tsaje shasha ngalele mbere gas anaso yeta de sa zendi nyina ina yeta de sa zeka dela ba iye skin ye ino ino nisi apa mao afka afa ba mujanja ba kadori wa wali mukwani he he ne bo no gaba da mujanja si ze bade mujanja ba le kate sawa ni rachi mwefu lanti kati kadwa si mako si mako tukuyambia te bala ya yo tukuyambia te ya yo omuja na musura mu omuja na musura Shifa aterere agawo ngabibi buza ero je mumusindika mudwaliro mufalile ye mufalile ye mama wa mtu wa ne fala ka sene mu Uganda sebolaba sentete toyina ne mama wa shifa ati mwena mwena katogo kone chide chingiringiri nacho chisake chitaina magezi anaza chingi atachi mani oli kazi lwa kwatagana ne che chisage Orugo fana na chini. Echi, easy. Fana malai. Mwe waka,
Mwe waga na eka mwe waga. Mwela mabela ya shifa jarimu. Teddy. Namu. Teddy. Kari za tuti za tiza. Teddy. Senza wano shifa lwaki amuduka sawa lwaki ye wagula lwaki yaduka yake ya yo mkazi ngomu nemende ko nchicho mwagaza because namusisinka nako fede tuli ne bigambo bya yo fede tuli wo bona bate mwali omuntandikwa lwaki mulabika kati eh gwe gabi na kwera ogabi doli tude tulundirira gwe mazi ojo ojo tulabi tuli ni kata ndira twakwete siwe chiri buya mabira ko nemene mujakola kati kambuze sikude kulela anga lwaki shifa mumukoye kuchali. Shifama ndio akola ngatacha. Kasa gera mchikache. Buza, abate tete kakwade mubanka. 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 Mweke muone kamulia. Oriye ngai. Na kia fato tumani ni tele kasende za foshe gera. Mujo mali. Ndio kuja mbele. Kuja kwa kujo mali na banga. Mujo mali aile. Mubanka tulibana. Mwecha muza muko la zamulia. Abasaje baba wangu 10. Fato manye bia. Kama kuna kuna abasaje bei. Fanya uliza ndo matako kwa tulisa. Matako sana kwa tulisa. Kwa maana kwa mkati wa fanata. Nyepo zilichesaje chila na mkati kwa lirisha kama chita. Mbuchoche kwa kasa. Sasa sina manyika achisajia. Hata kutachi. Kwa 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 kama chita ni mbugamba. Na ye mvuma. Eh, odulaji. Masa kima kiala mvuma. Tutekile. Eh, tuwa mbule. Mvuma. Nasa ya manyika. Mvuma mkati wa nina. Chokora beraka chela kwa mkati na mbozi leo mwanku mitana. Eraza sopo manga mwaga lamba gureza. Sina manyika sajia. Nezen vidi, enjaya. Ni kwa chwa hivita buwojo. Ati ni wakati ndaga uwa. Sebo. Ati wakati nasende. Osante kumukolo. Osante kumukolo kama fana wega. Osante kumukolo. Luwati watanga uwojo. Chenge gala. Nani kumidekesi kwa wanga za ambi. Wanati muina sente. Mukwata kwezo sente. Kwa mama mwe wananga muina sente. We muina baga gabe behi. Nga we muli ave chitali. Ati muliza. Choba na kugano. Wale kame na kugano na utuweza. Mukwata kwezo sente. Muliza. Onyereza. Obanda oyakusana. Zetensa nangako. Kubanga buchenje ka chetu usako. Kati mtu wa sent. Kubuzize mengo emengo latu tayeye neno mura. Anti sent ezo zonaze mwogera. Nakukale. Nakukale kwa nakana na kana na twebaza. Kati gwe mbanyi zoro ba milioni abi mumu nana gabale musasula. Eh. Ndi wa. Ndi wa. Oyakusana. Muri bakaluzinza nokuba katizeziba bezeza.
Mama Shifa na ali mumbera.
Ebisa kulekana. Ojisa kulekana. Ani aleka. Ale mumanya no ma. Ani ando kuzebo kulekana. Kulekana na. Aya samelinga kana matabu. Bana ada bali kulekana. Baba makumi ndo muntu bwamwe. Baba bali mukulekana. Kina chikazi chikwata chimuntu. Abura mwanyi. Umukomi. Umukoma. Baba bali kulekana. Tu sabes, no me singa. Ya eso voy a. Tú sabes,
temufunamu. Ya samba opamu. Zafe. Zafe, ziku kwa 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 kwa. Anji shifaya ya badeta funamu. Na wada. Na wada wada funamu. Mitu yomali. Mwaji sisa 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 umuta asa. Sante za tulipapali. Ali daka tulipapali. Muriza. Kuma ya agenda alageza kuna bamsaji yawe. Oshe gira. Oba mwadeza za mwadeza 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 mwadeza. What is that?
Teddy, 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 I'm going to go to the
kwasama tolenda watu kubako na amatoke kati tenda watu kubako yeye kateka mu iza ta kubale bona kusaba za mbele oliye sasa tulipa baleka unga baleka unga kamwo kati luli fridge mwepanga kama mwe sasa ya mulipo kwa ndio wale mbake tin night mbele tu watu sasa tu wakati tuweza sasa tu ndo auli dende ya fe kati sasa zaze mukambe nyinyi ze mwina zo ziliwa na mana hotelesa edi nakame we kunganya na beti kacho mumujja batalu uli na rwaze rudoleze sente eh murule kwa party gamwe tumina kwa party mucharu mapaloti gali wa baba kutinda kwenda wewe ah baba wewe kwa party party wazikuri kaje basike kubuze fedele ndu mujjane nsa na kule kale nyane kubuze kati mna kusana na kusana ze dwali kusateze mubadde mu papa Ati kujoga mambo fetu tunde ku mapoloti. Tebu ile kuweza simaje kujanja beza. Ili wewe na tibe. Sasa na kuwapata. Etabe sisi za badala. Azuia. Watu acha miwatu tumata tulibwa. Leo nimesema kwa ngori muna mageti. Leo kama teni mwa. Ati kwa leo nimekuna kuleleze ni mwa. Wewe si fete chakula za mko leo. Ati mtutumiza mata ina magazi mwa. Baina ya mwandishi kadai. Badao ya sami. Baina magazi zenyu. Ati chati baina. Baina. Tujanja bashifa eh bravo bravo.
Mwanze, onachachi mufunyo kwana mama shifo mtoa. Usiru, chisiru, nao lichi ingiri ingiri, toda muku asamu. Kati muka kanyi? Tada muka ya asamu. Mwazo kulekana. Anya kakane mwazo kulekana, kina mabwari mkulekana. Wada ya reka. Nenge timotamu unakwa bebe mwenyumba munoga musiri semu. Yasamila mwenye. Yasamila mwenye. Inga tuli ulila kwa mzigo. Chiringanga na amasida. Chinsesa mwafumutu itabasidu. Ena mwogira nyo. Febe mwatumiza. Ate mulekana. Ate mulekana. Ya mwenye chisesa machimamu. Panange mwenye. Mutu yise. Na yeba nani. Kwa mwenye zonga tututu wa mwana. Kwa mwenye kwa mwana. Choka mwagala tutu alenti mukali. Tala kati mwafuna wasaji ya bebei. Tala kati mwafuna Negu genda kuse nkovu. Ezo sitai wazofu kamiza na ama vivi yako na otuka na kufune nkovu. Ni mwana wanyoku. Wali mali. Lama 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 lama. Kakita mwana wanyoku. Wana wanyoku kwa wanyoku kwa hiyo wa. Mwana wanyoku kwa hiyo wa. Katu wana wanyoku kwa hiyo. Kakumuza ni mwana wanyoku. Njeku na mwini kukwa kwa kwani. Mwana ngeze nkwa tiba chisa. Yo. Chisa achi. Naita na mwana ya mama wo. Naita mbabili. Katika mbuze. Lodu katika wafu kamidega au mekaili. Alina mbele wafu kamidega ni mwuma zisa. Aongo ino kupale Emily. Nenda kukwane siniwe Emily. Nesiniwe Emily. Emily jesu. Nenda kukwane. Atikambuze. Kwa ziko ababana abo. Mbibajo kwele mubeji. Mbibajo kucha mubebi. Na heze mkwa siniwe Emily. Kwa luwa umeka kumuchitunu. Yole nyanga na amatako. Neewana, neewana, neewana. Kwa nino kwewana. Kumaka nechenye mizamu chendi. Kumaka mchimu chenye kwa nchenye. Nani kukubide kwa, nani kukubide kwa wakwa mchalo. Neku kama mama, sikaye kwa nechokude. Ya, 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 ya,
mwuloza mwige ya sama ango sasa mwige tega anga mkua chelonga mbaba mwuloza basiru mwalimu chitao mwalimu chitao mkua cheyo bali abana bali yeri bali mkua kwa sente zago mwuli wano mwute sante chize bako aene chisoka Muri ya yeso sana ndo kubalira ndo kubalira. Una muri ugaza muri mu business. Muri mu sai. Ino. Na mbaje gaso fune sanje chipa yata. Ne chikuwa yo meko mwana wona be. Sewa se. Mama nawe ne makubali fa. Ndo pina kubaza. Ah, yaba kesi mama fa matata. Mama kesi. Mama kesi. Ali mu kazi tu nde. Ah, mama kesi. Mama kesi. Ah, tunda ye hiyo. Tunda ye hiyo. Kushifato mugi anjaba. Hey, mama. Ngechikache jeshidi. Eh, chine chiteridi. Bali bali ya burungi nyo. Bako na basi. Haje bali fala yora basi. Uye fama simula na sika. Kati nero. Haje kwa msoja rusuri kama wele. Nero kwa yana tuturi bachika. Haje nero kwa msula manti ya inaba mama hane tuturi bachika. Uliza. Wabanga hafute. Wabanga hafute. Wabanga hafute. Wabanga hafute. Wabanga hafute. Waliomba tuziba mama. Mwanzi. Waliomba tuziba mama. Waliomba tuziba. Wendao sinikaa mama. Wewe mbanga muri ya chipusi. Babi chifuteri. Kajiye yantino kichija tu katuchi wewe. Please. Na mwiza. Na mwiza na mata kukaka. Abije gari wale tuja chipusi wale duru wanga. Hapo mazimu mana na. Bale fama wale lila. Wapo. Makajiye ya. Eyeri mamazi. Hapo mazimu mana. Eyeri mamazi. Mchifacha kusimu. Aaruse maregaruza mazi. Mwagereri kama kama. Mukwacha simula ngoze mabegoza maso muva. Olinda mazi. Sogoreke. Katiko wodi au wesangudza maso. Gwa wesangudza
kuyita mukifa bwali mazimu mana yasema byali bwa mazimu mana yasema byali mukoya bwa mukuru bwali mazimu mana bwa mukuru bwa sangula za mumana igwa mazimu mana amazimu mana katukolo ola mujuda mazo baba akugula meka tabasuka mpumisa kulira bwe chivevenga ati chasa mazingo bwa bwali mukuzina bwa bowe 10 bwa 10 acho cha kubaka sabuni nao chova achili yao chanachi eti soko okubuta okundeni kati ya toto deka mazimu ogeza kula mamsaje tamala ogeza kula mamsaje tamala si mamsaje tamala eche chino lila kasabuni nawe nenga diwijia wala chiesi utawawu nila nilinga chasa mamsaje sinagana wana kibepo kukatila kambuze wana mudika ya kulu mao wana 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 Neso kolike omazamu na amani. Mpulira osambulo za mumaso. Mwana wa nyoko. Kwa mwenyimu. Akira na baba abakugula ba. Mwana chide chisajja chisini. Ola bakugula ba ulira batia. Ale ba ulira bo. Ngako yika ba ulira batia. Muone ba kuwela. Ba ulira batia. Amano mwana mruja kama. Bala kwa feeling. Akana na mruja kama kama fedi webale. Namba ba ba. Tasinda manyiga chisajja. Ani ba ka bitege ole. Je suis un peu plus de temps. Eh. Ochitagede. Namasi lakanyono ganuna. Engeri jenali yanga namwe chipsi. Olinga mazi. Ne gaba chimu shifa yakanabali kwa. Siwa. Kwa mama ogamba. Namwe chimu shifa kwa kusala na gano kwa. Kwa mwana atengwa bazimwa. Choba mwana. Mumujaya ne tuweze. Mwa ruba kati cha mtu kwa kwa kile tuweze. Kaipo ogereja kwa shifa. Ano wakati ya mtu kwa mtu wangu wa musabye wabanga agani mugambe mune tuchiteka nesi gena wa mulo kwa mkulachi oja musabye ino bomba muwale umuwale ya wakati ya mtu kwa mkwe tao nene sama mtewe mpeshe ya mwe gomba na agani ya mwe mbele jarimu oroza kula mkwa kwa sete mbika mbobora mbobora kumkwa ina kemi kuwale mbele mkwa sente mbele shifa jarimu ransonga ya sente ze ya tuwala na mwene muzi Zina kwa mkaka kukia kwa la sende. Nani na mgale vya asa sema vya limu kulia. Ali inga chidichi ama chachea zenacho. Karika mbuze. Ya li na kukua njeo. Akagoe wayamba deka ampio sika kaji. Ala nani ya kasasiku. Nobo njagata katu sile na nsobola. Mame ni roboti wa zena ewa jijewa. Je ne sais pas si tu es un robot. Kwana shifa. Kwa mzali wa mkukaba kuyola shifa. Mujia mwini wa rachari mtu. Mujia mwini wa rachari mtu. Mujia mwini wa rachari mtu. Tuliba chikacha. Tuliba chikacha. Tuliba chikacha. Tuliba chikacha. Tuliba chikacha. Kwa hivyo chingiri ngiri cho mwembo mkwa. Kwa hivyo kwa hivyo mkende. Kwa hivyo kwa hivyo mkende. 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 Kwa mwere Bate ngena kunyona kwa mwere
Tonywa maziga fesi. Era ngo nyala nange sibe. Baga buze. Ngeka kasa. Ora batinga odesa. Ambi na cheche bomba amazi. Abalani bange baje. Ngeka otetuloga teka otetuloga. Totuloga. Tamuina bude. Ora nyawo otuloga. Tamuina bude busenya. Ora nwaji. Ora nyawo otuloga. Atasenya. Kwaziko gama lera kwa kazi ki. Tamuina bude busenya. Ora kala kisi. Achira bika. Achira kisi. Oba kisi. Ngeka lera kwa kwaadi ganda. I can't get a little bit of a Obuza kujeraga yo. Kali bela chakaza amalira kapa. Agende ateko mumwa kukabina ke. Amanye mirundi japama. Njagala bela kwa kamwa baba abaza pamela satu. Apame tano. Nati bela okali ejala mke obyero ngokutideda. Ateko abantu mwa isa mbyo mwana ndagire. Nada ateko waka mwa ko. Oyo ndagire kuzilikwe. Oyo ndagire. Oyo musaka ngale. Atano nakuta ina se. Asoka. Se nakatu mwa sege. I don't know if you get to go. I just want to go.
Nende biyala bigena muva. Ndowo samamo ulira omuzu. Gamba oli. Oli gogamba. Togamba. Bulie ya kwa chichechi. Bulie ya lia kusente ya ndagire. Egenda mufukira. Ndagire wangu. Nego wabaya jiri ya nari nye nyonyi. Aja jisesema. Program zula mazimano kuchana ya fiazula mazima XS. Shoni kwa zenga ansaga. Shoni kwa zenga adimu sanyufu. Luwasonga buli chikenere wacha angi katichita aliso tu kilira. Mwabba sente zo mwana. Nazi kwa rupo. Nazi kwa rupo. Kwa ziko. Kwa ziko. Kwa ziko. Kwa ziko. Kwa ziko. Uliza. Kwa ziko nga anagire. Oruto. Orazi. Mbasa kwa renabi. Vasa. Vasa nga bichi bichi. Kwa ziko taina sineza mwja njawa. Aburatu ganu mikwano jake. Mufule mkadobanga mwabamu. Mwabamu. Tubu. Mamãe, nasce daqui. Ai, meu pai, eu tô aqui. Quando eu tô aqui, eu tô aqui.